Yo guys, are you ready? We're ready. Okay, are you okay? Okay, 3, 2, 1, action. I don't feel this vibe, babe. I don't feel this vibe. What Somebody vibe? Pissed me off. Oh. I was feeling like, I'm so sorry. Like killing that nigga. I'm so sorry. Take a sip. Relax, okay? Relax. Have you ever felt like killing somebody? I feel it's okay. Don't worry. It's gonna be fine. Yo, I don't feel this thing. Come on, guys. Why are you not eating, man? I don't feel this thing. Are you feeling this food? I don't feel like Come on, guys. Come on. You have to eat, man. You got it? Come on, guys. You have to eat. Nah, I don't feel this thing. I don't feel this thing. I'll eat later, yo. Sasa mko tayari. Mko tayari kukurumisha hiki. Mko tayari, mko tayari. Hii ndio yangu bwana. Hii ni mzuri. Mzuri sana bwana. Haya. Cameraman uko ready? Haya. 3 2 1 Yani huyu mtu bwana mimi nasikia tu ni mzuri. Usichari bwana. Usichari. Unaona ukikunywa hii juice utakuwa poa kabisa. Kunywa kwanza tupangia madani. Cut. Msambati nini bana wewe? Hii juice ni ipi upe ndio tuko nayo kwa hii scene? Hiyo glass imetopoka. Leo tuko na scenes kama 7 na ushamaliza hiki tutotoa wapi ingine? Sasa mkiweka juice kwa scene, mnataka tusikunywe juice. Sasa ni watu mna nini? Hapo hata hiki juice kitoko. Juice kitoko mkiweka Jack nzima hapa tukunywe kwa. Ngoja ni kwa sungoje kwanza nimesema cut. Wewe unasema cut na bado unakula hapa hivi. Wacha niwaambie kitu moja. Mimi wacha niwaambie kitu moja. Hii kitu. Hii sasa hatuwezi shoot tena. Shoot imeisha hapa. Na bado tuko na scene sana. Nasi tutakopa pesa kwa chama kwa branch tunayo. Chukua maji tuweke kwa chupa ya soda. Ni wasa ni wapenda mnakuwa gari. Ni wewe tafuteni movie yenu. Mimi nakwenda huko. Sasa wewe kwani una tuni? Wewe ni stinchi aache hata wewe director. Unataka kuwa director na una pesa. Eh bwana. Tuende sasa kwa. Sasa sisi bwana.